Guarde, dovete cane. Ehi, caca! Leo unakwenda kuinja ndovu wapi? Silikuja na wewe? Hapana, wewe kaa nyumbani. Kazi yaliyofika mbele meza yangu. Hakuna kazi siwezi kufanya sahi. Chako mtu mzima, kila siku nasema ni mtoto mdogo. Mimi mtu mzima, naweza tumia bunduki. Leo hakuna ndovu tunaenda kuwa. Kuna mayeti imechukuliwa. Ile ndiyo ambayo tunataka kwenda kukomboa. Unaenda kumaji. Pembe zote za ndovu ambazo tumefanyia kazi mwezi huu. Zote zimenasa. Mnakaribishwa kwa mkutano wa bajeti kesho kutwa. Pesa kwa vijana ni haki yenu. Karibu katika mkutano wa bajeti kesho kutwa. We, Karka, tutakwenda kwa mkutano kesho kutwa? Mimi siamini serikali. Mimi naamini bunduki. Wewe kama unataka kwenda kwa mkutano, enda. Sina hiyo time. Alo! Vipi mtu wangu? Umeshika wapi? Alini hata niko njiani vinaja huko. Fanya haraka manake mzinga muonekane umeshika kwa mtoni. Umeshika mtoni si mzinga? Na sana! Haya poa mtu wangu. Coming central, coming central. Ya, tunapokea katika hali safi kabisa. Endelea. Tumeshavuka mto. Sasa tunaelekea pole ya tatu. Yanisema sana. Na kuwe waangalifu sana. Hiyo sehemu imejaa majangili wengi. Asante Central. Over and out. Amka! Tusiache jamani, tusiache peke yangu kaka, amka! Ya kakangu mdogo. Sija kuonyesha mfano mwema kama kaka mkubwa. Tafadhali, nenda kwa huo mkutano wa bajeti. Tafuta pesa. Na ujitafutie maisha mengine. Katika mahala ambayo unakufa katika hali ya aibu kama hii. Kaka, enda kwa mkutano wa majeshi. Enda kwa mkutano. Tafuta maisha tofauti. Kaka, jamani siende kaka. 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 Wee. Twende bwana. Unashakufa bwana, twende zetu bwana. Twende. Utapatikana hapo. Twende we. Yesu lo weke wa. Kao walo gari meke. We'll be right back.
jogo. Jo. Notorious, naona tukitoboa hapa, itabidi kazi ya uwindaji haramu tuache. Sioni kama inatupeleka vizuri. Sasa Daudi, wewe unajua kwamba tunafanya kazi kwa sababu ya kukosa kazi. Hakuna kazi, tutafanya kazi gani? Niko na mpango. Mpango gani? Tutaenda kwa mkutano wa bajeti, tupitishe mswada. Hiyo haisaidii. Hauyajaribu? Sasa baada ya kwenda kwa mkutano wa bajeti, utapata pesa wapi? Wewe niache hilo. Najua mtaongea na yeye. Sijui. Hai, Mungu atusaidie hapa. Umeona mtu huko? Hapana. Twende zetu, ni kama tumewapoteza. Twende. Habari ya asubuhi. Salama. Karibuni vijana. Karibuni mkae. Niwasaidie vipi? Mimi naitwa Daudi. Na huyu rafiki yangu hapa anaitwa Notorious. Na juzi tuliona tangazo kuhusu haya mambo ya bajeti. Tungependa uweze kutusaidia kuelewa namna gani tunaweza kufaidika kama vijana katika kuhusika kwa mambo ya bajeti. Hiyo ni rahisi. Ninavyoona nyinyi ni vijana, na jambo la msingi kwenu ni swala la ajira. Na kuifanya hadithi ndefu iwe fupi, tuko na mradi wa ujenzi wa barabara ambao tunaupigia debe upitishwe. Huu mradi wa ujenzi wa barabara utakapopitishwa, ina maana kwamba nyinyi mtapata nafasi ya ajira. Kwa hivyo, ninachowaomba ni tuungane sote kama kijiji. Tuongee na sauti moja, tuhusike katika utengenezaji wa bajeti na tupitishe huu mradi wa ujenzi wa barabara. Hiyo ni njia moja tu ya faida ya nyinyi kuhusika katika utengenezaji wa bajeti. Unaona? Ni rahisi. Kwa majina naitwa Daudi. Na kwa muda mrefu nimejihusisha na mienendo isiyo stahili na zaidi utovu wa nidhamu kwa sababu ya kukosa kazi. Kile sikujua ni kwamba katiba hii yetu ya Kenya imenipatia uhuru wa kuhusika katika utengenezaji wa bajeti. Hivi majuzi tumehusika katika kikao cha utengenezaji wa bajeti na tukaweza kupitisha mradi wa ujenzi wa barabara. Na kupitia hatua hiyo, nimeweza kupata kazi. Na wewe pia, vile vile uko na haki ya kuhusika katika utengenezaji wa bajeti. Kwa hivyo, husika leo.